بكرم القرآن الكريم وبضيافتكم إن شاء الله تعالى. هذا بلدكم الثاني إن شاء الله، ونرجو من الله سبحانه وتعالى أن تتمتعوا في هذه البلاد إن شاء الله، ونحن في أمن وإيمان وأمان. تفضلوا إن شاء الله تعالى، وبفضل من الله تعالى نتمتع بقراءتكم العطرة إن شاء الله في هذه المرحلة البسيطة إن شاء الله، ويستفيد المسلمون بسماعكم. تفضلوا مشكورين مأجورين إن شاء الله تعالى. شيخنا الفاضل شيخ بدر التركي، تفضل بإذن الله تعالى. قراءة بسيطة. تلاوة. ممكن كلمة الحجية. طيب أول كلمة الشيخ تأليفية، ثم فضيلة الشيخ كلمة وتلاوة. تقديم الكلمة أولا ثم التلاوة إن شاء الله في محاضرة. لا، هنا يحتاج تلاوة مهم جدا يعني، حتى هؤلاء كله يعني يريد أن يسمع إن شاء الله. ما الشيخ بعد يقدم الكلمة أحسن، ثم التلاوة. Ndugu waandishi wa habari, tunao mgeni mtukufu katika miji mtukufu, na kwa huu muda mchache ambao tunao watatusomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yatasomwa na imamu kutoka msikiti mkuu wa Makka. Sheikh Badr al-Turki atatoa maneno kidogo, kisha atatusomea madarasa min al-Qur'an al-Karim. Karibuni sana ili tuweze kusikia neno kutoka kwake na maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. إذا بس ممكن وسماحة المفتي يعني كلمة ترحيبية، وبعدين الشيخ، وبعدين ثم يتلو فضيلة الشيخ. إذا كلمة منكم سماحة المفتي ترحيب، ثم يتحدث الشيخ ممثل وزارة الشؤون. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتهز هذه الفرصة لترحيبكم في أرضكم الخضراء، أرض تنزانيا وبلدكم الثاني. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. وعليك يا ضيفنا شيخنا الكريم أن تلقي كلمة التي تراه مناسبة لهذه الحضرة، وبعد ذلك التلاوة. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. أولا نسأل الله عز وجل أن يكتب لنا ولكم التوفيق والهداية والسداد والرشاد وصلاح النية والعمل. ثم سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. يعني نحمد الله عز وجل على ما من به علينا في هذا اللقاء المبارك وهذه الزيارة الطيبة التي نرفع فيها أولا الشكر لمقام خادم الحرمين الشريفين على موافقته ودعمه ومساندته لقضايا المسلمين في كل مكان. ثم الشكر موصول لسماحة مفتي تنزانيا فضيلة الشيخ أبو بكر بن الزبير على يعني تفضله وحفاوة الاستقبال مع سعادة سفير خادم الحرمين الشريفين. ولكم أنتم جميعا خالص الشكر والتقدير، ثم لأخي ممثل وزارة الشؤون الإسلامية الذي شرفت بصحبته في القدوم إلى هذا البلد المبارك. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والهداية، وأن يجعل هذه الزيارة مباركة نافعة لنا جميعا، نحقق فيها آمال وتطلعات التي تصب في مصلحة المملكة العربية السعودية وهذا البلد المبارك بلدي تنزانيا. وفرصة حقيقة طيبة، ويعني سعادة غامرة جدا بحفاوة الاستقبال وحسن الضيافة. أسأل الله أن يكتب أجركم ويبارك فيكم جميعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وأكرر شكري وتقديري لكم جميعا ولمعالي رئيس الشؤون الدينية فضيلة الشيخ والأستاذ الدكتور عبد الرحمن السديس، وكذلك لمعالي وزير الشؤون الإسلامية على دعمهم ومساندتهم ومشاركتهم في هذه اللقاءات الطيبة المباركة. الله يبارك فيكم. بارك الله. Katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya jambo hili tukufu, jambo la Qur'an, lakini pia amemshukuru mufti wa Tanzania pamoja na balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania kwa kuwezesha kufika kwao katika mji huu mtukufu kwa ajili ya jambo lao la Qur'an ambalo pia ni jambo letu. Kwa furaha hii wanasema kwao ni jambo aziz, na wamefurahi kwa mapokezi ambayo wamepokewa, lakini pia wanatamani kuona jambo hili linakwenda katika sura nzuri, kwani linakuza mahusiano ya nchi zetu hizi mbili katika kukihudumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sheikh anashukuru kwa mapokezi mazuri aliyoyapata, na anatuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutubariki katika jambo hili tukufu, na lizidi kuendelea na likuze urafiki wa nchi zetu zote mbili insha Allah. Sasa pia tutapata neno kutoka kwa Sheikh Al-Arifi. Barakallahu fikum, tafadhal bikalima mujaza wa barakallahu fikum ala hadhihi al-fatra al-basita insha Allah ta'ala. أما بعد، فإني أتقدم بالشكر الجزيل لسماحة المفتي وللحكومة التنزانية ولسعادة السفير في دار السلام، السفير السعودي في دار السلام. ولا يستغرب حقيقة هذا التعاون بين المملكة العربية السعودية وتنزانيا، فالعلاقات يعني طيبة وضاربة في من القدم. يعني لا أريد أن أتحدث بعد كلمة المشايخ، لكن إن شاء الله أن هذا التعاون سيثمر عن مصالح للبلدين الشقيقين. وهذه الأرض الطيبة المباركة دار السلام لها من اسمها نصيب، وإن شاء الله نتمنى أن يعم السلام والتوفيق والنماء. هذا والله أعلم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إذا برنامج دعم مسابقات تحفيظ القرآن إذا موجز، طبعا وزارة الشؤون الإسلامية تقوم بعمل كبير في العمل الإسلامي في الخارج وفق منهج قائم على الوسطية وقائم على التعاون مع المسلمين ومع جميع الأديان في سبيل تعزيز القيم الإنسانية المشتركة التي بإذن الله عز وجل تعود بالنفع على الجميع. أما خدمة القرآن الكريم فوزارة الشؤون الإسلامية تشرف على مجمع الملك فهد لطباعة المصحف الشريف الذي يوزع كل سنة ملايين النسخ هدية من خادم الحرمين الشريفين للمسلمين. وأيضا الوزارة تقوم بالإشراف على مسابقات عديدة في أفريقيا وفي جمهوريات الإسلامية الوسطى وفي أوروبا وفي غيره لتعزيز وإيصال كلام الله سبحانه وتعالى الذي هو خير للبشرية جمعاء. وجهود الوزارة في هذا الجانب كبيرة جدا، وكذلك المسابقات الداخلية في المملكة العربية السعودية، مسابقة الملك عبد العزيز الدولية في
الحرم المكي الشريف. ومعروفة هذه المسابقة وقيمتها المعنوية والتقديرية لكل من يشارك فيها، وإن شاء الله مستقبلا سيتم الحديث أكثر في هذه الأمور بإذن الله. Naam, ndugu waandishi wa habari, Sheikh ameanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ameshukuru serikali ya Saudi Arabia kwa kuwapa fursa hii ya kuja huku, lakini pia kwa kuishukuru serikali ya Tanzania pamoja na Baraza la Waislamu Tanzania pamoja na Jumuiya ya Kuhifadhia Qur'ani Tanzania katika kufanya jambo hili kubwa na tukufu. Na hii inaonesha ni mafungamano baina ya nchi ya Saudi Arabia na nchi ya Tanzania. Na Sheikh anasema mafungamano haya ni ya muda mrefu, sio ya jana wala ya juzi, ni ya muda mrefu, na anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mafungamano haya yazidi kuendelea na yatoe matunda kwa nchi zote mbili. Lakini pia Sheikh amesema miongoni mwa matunda ya mafungamano haya ni mambo ya musabaka kama haya ambayo yanafanyika kwa kushirikiana kwa Tanzania na Saudi Arabia, na wamekuja maalum kwa ajili ya jambo hili. Lakini pia wizara inafanya kazi kubwa ya kuchapa nakala mbalimbali za msahafu mtukufu ambao mamilioni ya nakala yanapelekwa ulimwenguni kote. Yote haya ni kwa ajili ya kukienzi kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukuza ushirikiano baina ya Saudi Arabia na Waislamu ambao wapo katika nchi nyingine tofauti. Kwa maneno haya machache, Sheikh anasema kutakuwa na maneno mengine hapo baadaye fursa ikiruhusu, na kwa muda huu mchache insha Allah tutaishia hapa, lakini kuna neno kidogo kutoka kwa fadilatu mufti Tanzania, lakini Sheikh Uthman atakuwa na cha kusema chochote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu zinazosimamiwa na Samahatu Mufti Tanzania, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo hii kuweza kuandika historia katika nchi yetu. Historia kubwa leo imeandikwa. Kwa mara ya mwanzo tunampata imamu kutoka Masjidil Haram, imamu kutoka Masjidil Haram Makkatul Mukarrama, shekhe wetu Badru Turki maarufun walahu ahbabu kathiran fi Tanzania. Nahnu na'rifu dhalika lianna nutabi'u hadhihi al-umur, fanashkuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi ni'ma al-azima. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema hii, kujiwa na watu kama hawa. Sisi tunajua na tunadhani kwamba hawa ni watu wema. Insha Allah siku mbili hizi insha Allah nastaghillu hadhihi alfursa lilfaida adhima min shuyukhina alkiram. Kama vile tunavyoshukuru kujiwa na mgeni mkubwa kabisa, Sheikh Muhammad al-Arifi. Sheikh Muhammad al-Arifi alishawahi kuwa katibu wakili, yani katibu mkuu wa Wizara ya Shughuli al-Islamia hapo mwanzo, na sasa hivi yeye tunaweza kusema kama vile naibu waziri, manake yeye ni mustasharul wazara, mustasharul wazir, na kama naibu waziri hapa kwetu tunaweza kusema wa Wizara ya Shughuli al-Islamia. Amekuja katika ardhi yetu hii si kwa jambo nyingine, kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie masiku haya yawe masiku ya kheri na baraka na mafanikio insha Allah, yapite kwa wema na baraka na mafanikio, na fadhila zote ni za Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atujaze sisi kheri, aijaze nchi yetu kheri, awajaze viongozi wetu kheri ambao wameweka uhuru wa mambo haya, mambo ya kheri na baraka na mafanikio. Ndugu zetu hawa katika kueleza misimamo yao wanasema sisi tunasimamia masuala ya dini katika levo ya kati kwa kati, yani levo ya mahusiano yakiangalia dini tofauti, watu tofauti, makabila tofauti, bila matatizo ya kuleta mambo mabaya. Kwa na haya ndio mambo ambayo yanayotakiwa, na huu ndio msimamo unaotakiwa sasa hivi katika ulimwengu ambao tunaokwenda nao. Sasa baada ya hapa min dhimni alladhina ja'u liistiqbalikum shuyukh alladhina ya'tanuna bilqur'ani alkarim bidar salam.
أمامكم هؤلاء الشيوخ هم يعتنون بالقرآن الكريم، شيخ رمضاني مدبيدة، وهناك شيخ يوسف مانزي وشيخ سالم ماتيمبوا، وهؤلاء من قادة دار السلام، قادة العاصمة، هؤلاء من قادة العاصمة. وننتهي جلستنا هذا بكلب الشكر منهم إن شاء الله. Sheikh, nani atoe mmoja kati wenu kutoa neno la shukurani kwa wageni wetu na kwa mnasaba huu? Sheikh Madabida. Acha simame hapa. Yeye na kazi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Imam wa msikiti mtukufu wa Maka, naibu waziri na mheshimiwa balozi wa Saudia Tanzania, tunaambiwa kwamba asiyemshukuru mwanadamu mwenzake hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nimesimama hapa kwa niaba ya wazee wanaosimamia baraza la usomaji wa Qur'ani, mashindano ya Qur'ani, tuzo la Qur'ani la kimataifa, kukushukuruni kwa kutumia muda wa wakati wenu kuja kwetu na kutumia gharama zenu kuja nchini kwetu kwa jambo hili adhimu. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri insha Allah, na kwamba kuja kwenu hapa Tanzania kunaonyesha jinsi gani mlivyoliweka mbele jambo hili la Mwenyezi Mungu katika kukitukuza na kukitangaza kitabu chake, na kwamba tunaamini kwamba kuja kwenu huku kutasaidia zaidi kuendeleza ilmu na uhifadhi wa Qur'ani katika nchi yetu na katika Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa jumla. Tunakushukuruni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ضيوفنا الكرام، موجزنا الشيخ يقول يشكركم كثيرا على وصولكم إلى هذه البلاد، وقال من لا يشكر الناس لا يشكر الله. وأيضا قال هذا إن دل على شيء إنما يدل على حبكم لكتاب الله وحبكم لإخوانكم. لهذا نشكركم كثيرا ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم في نشر كتاب الله ودينه في كل مكان، ويجعل في ميزان حسناتكم يوم القيامة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وشكرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم جميعا. شكرا. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. شكرا يا اخوان. شكرا.
hoteli yenye hadhi kubwa kabisa ya biashara hapa jijini Dar es Salaam, na hivi ndio ambavyo wanaagana na wake wengine kwa ajili ya kupata mapumziko mafupi kabla ya siku zingine kuendelea. Hapa katika hoteli ya Johari Karakana. أخذنا الباكوات عندكم إن شاء الله اسكورت معاهم maji kwenye gari yaje huku ndani. sawa.